بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، كتاب الوقف ملango unaofungamana na masala ya wakf ambao mara nyingi twasikia tamko kama hili latumika la wakf, na hasa kwa mjini hapa kwetu ndani ya mji kwasikika kwamba kuna wakf, kuna ofisi ya wakf, au kitu hichi ni wakf ya msikiti, kitu hichi ni wakfu ya madrasa. Kwanza kabisa, afwan kidogo, sauti na matatizo. Naam, masikia. Na kila mahali, na awqaf ziko nyingi, na ni kitu ambacho kilichowakifishwa na kutolewa kwa ajili ya maslah ya ndia ya khiri. Nyumba intolea kwamba ni wakfu, asili yake haiuzwi kwa yule ambaye alotoa, au mujarrad wa kutolewa kile kitu kwamba hichi kisha kuwa wakfu, hakifai tena kuuzwa wala kurithiwa, ya kwamba hii kile kitakachopatikana dakhili yake chawakifishwa, imma kuangalia msikiti fulani, kuangalia madrasa fulani, kuangalia mayatima mahali fulani, au jambo lolote miongoni mwa mambo ambayo ya kisheria ya khairi, mambo ya khairi na mambo ya kisheria, ili yule ambaye alotoa kitu kama kile au aliowakifisha kitu kama kile, yani ya kwamba ataraji thawabu wakati atakapoondoka katika ulimwengu. Kila kitakachotumika kutoa katika kitu kama kile, iwe ni nyumba, iwe ni gari, chochote, iwe ni kisima cha wakfu, yani ya kwamba awe na yeye kule aliko katika maisha ya barzakh apate yani ujra na thawabu, ndio kitu ambacho ankitegemea, yani akaunti yake ya mema yake izidi kukua mpaka ulimwengu utakapomalizika. Na wakfu ziko sampuli mbalimbali kama ambavyo tutakavyo zungumza na kueleza insha Allah. Kitabu al-Waqf, leo hatutosoma katika Bulugh al-Maram, leo hatutosoma katika Bulugh al-Maram kwa sababu naona kwamba kuna baadhi ya vitabu vya kifiqi ambavyo vimeeleza kwa ukundufu, kwa mujibu wa dalili na kwa ndia nzuri, na baadhi ya masala ambayo الحافظ ابن حجر هكو يا إليسا كتك بلوغ المرام أم باتشان ديو كتاب تشيتر تناشو كسوما كتك كلا درس زيتو زجماتات نجمان. الحافظ كتك ملانق ووقف أمليت حديث تاتو بكياكي بمودة نكوان بحديث هيز زيما كسانا باذي أمامبو، لكن يكون منكي أم بايو مهم ونوفنغ أمانا نوقف نواجب وتسيسكو يجوا، kwa sababu wakfu si kwamba waweza mpaka uwe na nyumba uitoe katika msikiti. Waweza ukawa na mali yako wewe ambayo uloituma wewe mwenyewe,
maanake mali ile ukaiweka kwamba ni wakfu, hii nyumba hii ni jumbe na ni wakfu. Yoyote atakayefundukiwa aje hapa, mtoto wa kike ikiwa amfiliwa na mumewe hana pa kukaa na wanawe aje hapa, na ikiwa ana nafasi na uwezo wa kukaa aende akakae mahali pengine, akiolewa akipata mume mwingine aondoke hapa. Nyumba hii na iweka ni wakfu, watu wakae milele. Ila yule ambaye asokuwa na mahala antatizika, anzongwa na maisha, aje akae hapa. Mwenyezi Mungu akimfariji aondoke, lakini isiuzwe. Ni katika sampuli za wakfu. Wakfu nini? Wakfu ni kuzuiliwa mali ambayo watu watanufaika nayo pamoja na kubakia asili yake. Mali fulani ikazuiliwa, mali kama ile ambayo watu watanufaika na kile kitakachotoa katika mali kama ile, na asili yake itabakia pale pale kama ni wakfu. Maana ya kubakia asili ni kwamba ile asili haitauzwa, ikiwa ni nyumba haiuziki. Hii ni wakfu, au ardhi hii ni wakfu. Kitakachotoka hapa kitakuwa cha saidia, cha nufaisha watu, au cha nufaisha msikiti, au jambo lolote ambalo la kheri. Wasema wanazuoni, maana alwaqf, maana ya waqf, alwaqf ni tamko ambalo latokamana na neno la Kiarabu waqafa shay'u wa habasahu wa sabalahu bi ma'nan wahid. Waqafa shay', amewakifisha kile kitu, wa habasahu, na akakifunga. Yani kufungwa vipi? Kikawa kimefungwa kitu kama kile, hakirithiwi tena, hakiwezi kuwa katika mirathi, wala hakiwezi kuuzwa. Yani chafungwa kile kitu, kikabaki, kikawa chanufaika kwa ajili ya masala fulani, kutokamana na kile ambacho, au kutokamana yule aliyokifisha alosema. Tamko la waqf katika lugha ni alhabsu walman'u, maana yake ni kuzuia. Kuzuia kile kilichofanya ni wakfu kisiuzwe. Kitu cha wakfu hakiuzwi. Kitu cha wakfu kilichowekwa wakfu hakirithiwi. Walman'u, na kuzuiwa kisitumike katika ndia ambazo sizo zile ambazo zilizowekewa. Wastilahan, na katika sheria, wakfu nini? Tahbisul asl, ni kukifunga ile asli ya kitu, kikawa hakiuzi wala hakitolewi hadia, zawadi. Watasbilul manfa', na kutumika kwa manfa' ambayo yaliyokusudiwa yatumike kutokamana na yule ambayo aliweka. Hii ndio maana ya nini wakf. Tahbisul asl ay ja'alahu mahbusan, ni kukifanya kile kitu kikawa kimefungwa. La yubaa, hakiuzi, wala yuhab, wala hakitolewi. Watasbilu lmanfaa, na kutolewa ruksa, kuruhusiwa kitumika kitu kama kile ambacho kilichozuiwa katika ndia za kisheria. Kaliqarat, kama properties. Walhayawan, na nini? Na wanyama. Walathath, na vyombo. Walkutub, na vitabu. Wanahwi dhalika, na mfano wake. Kwa hivyo wakfu tahbisu al-asl, ni kuzuia ile asli ya kile kitu. Watasbilu al-manfa', na kutumika kwa ajili ya kunufaika kile kitu. Sio kwamba kinzuiwa kikawa kitumiki, kimezuiwa kikawa chatumika kutokamana na vile ambavyo yule aloweka wakfu kama ile alivotoa ule wasia. Na hii ndiyo hali ilivyo. Yani kitumika kile kitu, kile kitakachotoka pale katika faida na matunda, kende na kutumika katika ile ndia ambayo iloekewa kitumike. Hii ndiyo wakfu. Kwa hivyo ya kwamba mtu ausia kwamba mimi nina nyumba yangu, nyumba hii mimi naizuia, nazuia kwamba isiuzwe,
itumike kitakachotoka kodi yake kulipia imamu msikiti fulani, muadhini msikiti fulani, kuangalia msikiti fulani na kuangalia madrasa fulani. Kitu chenyewe kiko hakiwezi kuuzwa wala akaja mtu akirithi, hata kama atakuwa ni mtoto wa yule aliyeweka aliyowakifisha jamaa yake anayemhusu mrathi wake, maadamu mwenyewe amesema ya kwamba mimi nakiwakifisha na kitoa wakfu, basi ikishatoka kauli ya wakfu hakifai tena kuuzwa. Jambo hili la wakfu limethubutu katika sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, asema asaba Umar bi Khaybar ardhan. Umar radiyallahu anhu alipata kipande cha ardhi katika sehemu za Khaybar, sehemu za Khaybar ambapo kulikuwa wakiishi Mayahudi. Waislamu wakaenda wakauteka ule mji, kukawa kuna mali ambayo iliyogawanywa. Umar akapata kiardhi au sehemu ya ardhi. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume akamwambia asabtu ardhan lam usib malan qatt anfasu minhu ya rasulullah, asabtu ardhan, mimi napata ardhi, lam usib malan qatt anfasu minhu, sijapata mali ambayo ya thamani na nzuri kama ardhi hii ambayo nilipata. Fa kaifa ta'muruni bi, je waniamrisha ardhi hii au mali hii nilipata ambayo ni anfasu mal, ni fanya nini? Qal, akamwambia in shi'ta habista aslaha, ukitaka habista aslaha, asli ya mali ile ifunge usiwache. Watasaddaqta biha, na utole sadaka mali ile ifanye ifunge. Maana ya kuifunga ifanye kwamba ni wakfu, haiuziki wala hairithiwi. Alafu watasaddaqta biha, kile kitakachopatikana kutoa katika ardhi kama ile, ikiwa ni tende au mazao yoyote atakayopandwa, wewe toa sadaka, lakini asli ya mali ile uwe unaifunga wewe. Fatasaddaqa Umar, Umar akaitolea sadaka ardhi kama ile, ya kwamba la yubau asluha, asli ya ile shamba ikawa haiwezi tena kuuzwa, wala yuhab, wala haifai tena kupewa mtu, yani kama hadia au tunu, wala yurath, wala haiwezi kurithia. Fatasaddaqa Umar fil fuqara, Umar akawa iwaitolea sadaka kuwapa mafakiri, walqurba na jamaa, walriqab na wale waliopewa ahadi ya kuwa tahuru, wa fi sabilillah na wale waliokatikiwa na safari, wale waliokatika ndia ya Mwenyezi Mungu, wadhaif na mgeni, wabni sabil na waliokatikiwa na safari. La junaha ala man waliha, hapa na makosa ala wala madhambi, ala man waliha, kwa yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuisimamia ile ile ardhi. An yakula minha bil ma'ruf, kula kutokamana na kile ambacho kilichoakifishwa, bil ma'ruf, kwa uzuri. Yule ambaye atakuwa ni nadhir mwenye kusimamia akawa hana kazi, hapana ubaya kile kitakachotoka katika kile katika ile ardhi katika faida na mazao, na yeye atukue sehemu kama ujira wa uangalizi wake, lakini bil ma'ruf, kwa vizuri. Au yut'ima sadiqan, au amlishe rafiki, ghairi mutamawilin fi, basi na kuimiliki ile ardhi. Atakuwa hawezi kusema kwamba ardhi kama ile ni yake, la, itakuwa ni ardhi ambayo ni ya wakfu. Kwa hivyo Umar radhiallahu anhu Mtume alimwambia in shi'ta habista aslaha, ukitaka waweza ukaizuia ile mali asli yake, ukaifunga ikawa hairithiwi. Watasaddaqta biha, we ukawa toa sadaka, yani ile itakachopatikana katika ile mali wewe toa sadaka. Kwa hivyo kutokamana na hadithi hii, yani ni dalili ya kuonyesha kwamba wakfu katika sheria ya Kiislamu iko
na mtu aweza akatoa wakfu kitu chake kwa ajili ya nini? Mambo ya khairi na sadaqa. Alhikmatu min alwakf, hikma ya kuwekwa wakfu nini? Kwa nini Uislamu ukawekwa wakfu? Asema kwamba alwakfu fihi birru bilfuqara, wakfu au kuweka wakfu ndani yake katika hikma, birru bilfuqara ni kuwafanyia wema wale maskini, baada mautihi, baada ya kufa wale wenye kuwakufisha. Yani ya kwamba yeye akawafikiria kuna maskini, kuna watu wasiojiweza, mimi nina aila yangu ambao ni maskini, mtaani kwetu kuna msikiti hali yake ni taabani, na Mwenyezi Mungu anipa mali ya kutosha, nikitoa nyumba moja nikaiwakifisha katika msikiti, hawatopata madhara aila yangu atakapokuja baada yake. Kwa hivyo hii naitoa wakfu kwa ajili ya msikiti, ili manake msikiti wa Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu iangaliwe, madrasa wanaposomea watu paangaliwe. Mima yakunu sababan, ambalo jambo kama hili la kusaidia wasojiweza kwa kutoa wakfu kama ule, jambo ambalo litakuwa ni sababu listimrari thawabi lahu baada alwafat, kuendelea yule aliyetoa wakfu kila kitu kupata thawabu baada alwafat, baada ya kufa. Yani akitarajia kwamba yeye akiondoka ulimwenguni, maadamu ameshawakifisha kile kile kitakachopatikana na khairi kama ile, malipo atakuwa iwapata mpaka siku ya malipo. Ni jambo ambalo zuri leo, ni jambo ambalo zuri, na ikiwa mtu analo Mwenyezi Mungu amfanya, anampa uwezo afanye, usingojee kusemea kwamba jamani ile nkifa ifanye ni wakfu. Jamaa atakuja kutiana ngumi, jamaa atakuja kutiana ngumi. Ni bora kwamba wewe fanya hali yako una nguvu zako, ya kwamba jamani mimi na wakfu. Na wakfu si nyumba, kitu chochote ambacho kitaleta income na kifanye inaweka ule mwenyewe, maana kimletee thawabu watu wanufaike nacho, ni wakfu. Jenga kisima, shekhe, kisima hichi na jenga mali kama hapa, jamani ni wakfu kusaidia msikiti. Wewe ukiondoka katika nini ulimwengu huu, itakuwa ni sadaka tunjaria. Baada ya kwamba wewe usajitizama ya kwamba mimi nitaondoka, nitangojia watoto wangu watakuja kunifanyia mimi khairi. Fitna ya mali leo iliyoko, watu watakuja pigana, wasahau hata kukuombea Mungu wewe uliye na mali kama ile. Jamaa watatiana ngumi kwa kweli na kupelekeana kwa nani, manake kwa kadhi, mpaka watoto uzaliwa baba mmoja na mama wakawa hawasemi na mama yao, mama mbaya mama yetu, anini mama yenu, anlemea upande mmoja. Sasa fanya wewe katika uhai wako, jamani hiki nchenu na hiki nchangu, wakfu kabisa, andika kwa ajili ya mahali fulani, wape watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunkuja katika ulimwengu, tuapita, lakini maisha bora ni maisha ya akhira. Tuataraji tunakuwa kwenda kule tupate nini? Thawabu na ujra. Namna utakavyoishi wewe, nyumba yako nzuri, ukiwata hapa watastirika watu wako. Lakini je, unjifikiria wewe cha kutanguliza wewe mbele ya Mwenyezi Mungu? Untoa kijiploti chako ya kwamba ekari mbili jenga madrasa ni wakfu wa wasee wangu na sisi na dhuria yangu, ni katika mambo ya kwamba ya khairi, ya kufanya mambo ya khairi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lima thabata fil hadith, kwa ajili ya aliyothubutu katika hadith, an abi huraira radhiyallahu anhu, ampokea sahaba abi huraira qala sallallahu alayhi wa sallam, idha mata ibn adam, anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, amali zake zinakatika zote za ulimwengu. Atakuwa sasa yeye hana amali atakayoifanya impatie na malipo, ashakufa. Illa min thalath, isipokuwa mambo matatu yatakapopatikana kwake, bado ujira utakuwa anao hali ya kuwa yeye yuko katika barzakh: sadaqatun jariya, sadaqa yenye kuendelea ambayo makusudio yake nini? Ni wakfu. Au ilmun yuntafa'u bihi, au ilmu yenye manufaa, akasoma akasomesha, akaandika, maana kile kinachoandika kikawachaendeleza baada ya kufa, watu wakisoma wakawapata thawabu, na wale waliosomesha aliwasomesha wakawa yeneza ilmu. Na ndio kaona kwamba maulama
بعد يا قصامة حديثي نقول وإسلامه ننمنا آخر إكواني بورا وكواوا وانا ولمان قولي مبالي امتني يكاياك يوتي تقوى عمري واك بعد يا قوانزا قصاميشا أتومي يكو هدومه إسلامه أو كو هدومك يا مسلم أكواي وصاميشا أكواي وانديكا akawai watu wa fatwa ikiwa Mwenyezi Mungu anampa pesa akawai watu wa pesa zake kwa ajili ya khairi akiondoka ulimwenguni ya kwamba akata afa al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah angalia kazi aliyofanya ansomesha amefanya kazi ya ifta ameandika vitabu amejenga misikiti amejenga marakis akisimamia mpaka kualipa maduati anaondoka athari yake katika ulimwengu huu baada uko elimu yake iko wanafunzi vitabu vyake alivyoandika kaseti zake zaendelea kila mahali na natija elimu yake mpaka leo endelea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Imam an-Nawawi al-Imam adh-Dhahabi hawakukaa wakawa maisha yao ni stare wao wakaa kazi yao kumhudumikia Mwenyezi Mungu akiondoka katika ulimwengu huu ate kitu ambacho kitakachomfikia kesho akhira au waladun salihin yad'u lahu au mtoto mwema ambaye manake atakayekuja akamwombea Mungu mzazi wake wakati anapoenua dua kijana kumwombea mzazi wake au wazazi wake dua kama ile ile kwa ni katika sadaka tunjaria ni katika malipo kwa hivyo mtoto akiwa ni mwema akimfanyia sadaka babake inakuwa ni makbul sadaka ikiwa ile ni ya kuendelea akimfanyia anapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu mzazi wake na wewe maadamu wafanya wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wazazi wako hutokosa kupata kijana mwema au wajukuu wema watakao kuja kukumbuka na wewe kukufanyia khairi ikiwa si wanayo watoto wao watakuja kukufanyia na wajukuu zako hii ndivyo ilivyo wema jamani ikhwa hautupi wema hautupi hili tufikirie namna tutakavyoishi kwani tuishi katika ulimwengu ni mzito watu waenda mbio lakini kaa ujifikirie kesho akhira mimi nitajitangulia nini sisi tumkosea Mungu sisi tuna nuksani tuna taksiri katika ibada zetu lakini je baada ya kufa tuajiwekea nini sisi kama akaunti yetu ya kwenda kuitumia kesho akhira lazima tufikirie tuishi katika ulimwengu hakuna atakayeishi milele tukitaja 2090 kila mmoja atakwambia hapana haiwezekani atufike 2060 hatufiki naam hatufiki lini ni kesho na kesho kutwa sasa tujiandalia nini ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun waltanzur nafsun na kila nafsi itazame ma qaddamat lighad kilichotanguliza kwa ajili ya kesho akhira future watoto wako waifikiria kuwapa education nzuri kuwapa kitu ambacho foundation wakikuwa hatopata taabu akhira yako umanake uficha yako unafikiria vipi watoto wako akhira yako kwa sababu waladun salih ni mtoto ambaye atakaelelewa katika malezi ya kimgu malezi kama yale ya kimgu na dini na tarbia kesho akumbuke kwamba fadhili ya babangu analea ainua mikono yangu rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira hii ndio hali ilivyo na lazima tuzunduke yani tufikirie hali kama hii hadithi ya pili toa katika nukta ya pili alhikmatu min alwaqf hikma ya kuwekwa wakfu katika Uislamu tuntaja nukta ya kwanza تعريف وقف النيني مشروع يا وقف جاء imekuja dalili katika Qur'an na Sunna katika Sunna nukta ya tatu hikma yake kwa wakfu nini tumetaja hikma yake tukataja hadithi ya kwanza aliyopokea Muslim na wengineo hadithi ya pili ameipokea Bukhari na Ahmad na An-Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala من احتبس فرسا في سبيل الله ايمانا واحتسابا فان شبعه وروثه وبوله
في ميزانه يوم القيامة حسنات. من احتبس فرسا في سبيل الله من كمزوية فرسي واكي أكم توا كواجيل يا من عزمه إلي أتمك كتكندي يا من عزمه إيمانا حال يكوى أنا إيمان واحتسابا نكترج مليبو فإن شبعه كله أو كله كتك تمشي بشيه وروثه نتوتاكي وبوله نمكجواك في ميزان يوم القيامة حسنات كتك ميزان عملياك سكوى قيامة إتكواني حسنات يالي يتكواني ميما يالي يتكواتوك فرس أولي يتكواني ميما. وعند ابن ماجة ناكت كحديث عليك ابن ماجة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حكك يمتم يا منعزم وسيما إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته حكك ميانقون مما أمبايو يتك ينفوات مؤمن كتك عمل زاك نمما ياك بعد كفا يكا وبادو يلمما ياك نعمل زاك زموين ديا كتك قبر لك علما نشره علم أمبايو علي جنيزة علمه علي فنديشة علي جفونزة ونشره أكي ينيزة أن يفنديش علم أكي فنديش علم أكي ينيزة علم قند يوت كيف نفضل يقوم بيا متو كفنديش ديني مانيا كفنديش ديني أكي وانقوز وات ولوات وكنفايك دعوة إكا وانا أثر فيتاب ذاك علم ياك إكا وانقوك إكا وانيا كوانقوز وات watu wakaongoka ni miongoni mwa mambo ambayo yatakayomfuata yeye katika amali yake mpaka kufa kwake akawa bado kule katika maisha barza yeye maadamu matunda ya elimu yake yaendelea na kule malipo yapatikana au waladan saliha au mtoto mwema tarakahu alamwata. Lakini angalia leo watu watukua kazi ya kufundisha dini ni kazi ambayo duni thamani. Wamtukua yule mwalimu ambaye anasomesha dini ni mtu ambaye hana thamani, na ile ilmu ya dini ni ilmu ambayo haina thamani mpaka imekuwa katika mentality ya kwamba hili ni jambo ambalo la kawaida. Alhamdulillah, kwa sasa tushukuru ya kwamba kuna miamko ya dini, ya kwamba generation ino kwa sasa yafahamu umuhimu wa dini. Mtoto akasomesha Qur'an, akapele kwa madrasa, akahifadhi Qur'an, walillahi alhamd. Lakini kuna baadhi ya sehemu ya kwamba baada mentality iko mwalimu wa dini ni mtu ambaye wa chini. Lakini lau majua ya kwamba yale ambao anayopata na utukufu katika hapa ulimwenguni na kesho akhera malipo anamwendea, basi wallahi watu wangeitamani kazi kama hii. Au waladan salihan tarakahu, au mtoto mwema ambaye alimwata hapa ulimwenguni anapomwombea Mungu mzazi wake au wasasi wake, thawabu za muendea nani wasasi wake. Au mushafan warathahu, au akarithisha watu msahafu, akanunua, akasomesha, akahifadhisha. Au masjidan banahu, au akajenga msikiti. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna, ni jambo ambalo wema. Au baytan libni sabil, au akajenga nyumba libni sabil kwa wale ambao walokatikiwa na kufundukiwa na safari yake. Banahu, akajenga kila wale wasafiri wakifika mahali wanchoka hawana pa kulala walale hapa, musafir khan. Au naharan ajrahu, au akatoa ndia ya mto akasahilisha watu kupata maji. Au akachimba kisima. Au sadaka akhrajaha min malihi, au sadaka ambayo alaitoa katika mali yake. Fi suhatihi, katika uzima wake. Wa hayatihi, na uhai wake. Talhakuhu baada mautihi, sadaka kama ile itakuwa ni yenye kumfuata na kumfikia baada ya kufa. Hii ndio hikma nini ya wakfu. Na wakfu si lazima mtu awe tajiri, la, ni kile uwezo ambacho wewe waweza. Umpesa zako wewe 300,000 bwana, watafuta mahali ambapo waislamu wako pale hapana maji, pana msikiti hapana maji, pana madrasa hapana maji,
bwana nitaka kutimba kisima hapa, timbeni bwana. Haya ninatimbia kisima, tekeni maji. Nabilia tanta lipa mimi, lakini tumieni vizuri. Mi katika mambo ambayo ni ya kheri, nini wataka? Maadamu unaanzisha jambo lile la kheri, ya kwamba liendelee, litakufikia katika maisha ya barzakh thawabu. Hata kama lile jambo lililotokea sababu qadara Allah likatika, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ile nia yako ambayo uliyeka madam ulianzisha. نماذج من وقف الصحابة, mifano ya vitu namna masahaba walivyoweka wakfu kwa sababu limithubutu katika hadithi ya Umar. Sasa mwenye kitabu cha Tamamul Minna fi fiqh alkitab wa sahih as-sunna aeleza mifano ya wakfu ambayo masahaba walioweka. Kwanza taqaddama hadithu Umar, imetangulia hadithi ya Umar radhiyallahu anhu fi waqfihi ardhihi bi Khaybar, yakule kuwakifisha ardhi yake ile kwa Khaybar. Wa hiya ahsanu amwali, na ilikuwa katika mali yake bora kabisa. An Anas radhiyallahu anhu, ampokea Anas mfano wa pili wa namna waqf ilivyokuwa wakati wa masahaba na walivyotoa waqf, ni hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim na wengineo kutoka kwa Anas bin Malik رضي الله عنه أسيما لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ألي بقوين أمتم ومن يعزمك مدينة ألي بفيك مدينة وأمر ببناء المسجد أك أمريش قد يكون ومسكيتي قال ألي سيما يا بني النجار أين بني نجار ثامنوني بحائتكم هذا نتليني ثماني hii kipande hichi cha ardhi, nipeni thamani ya kipande cha ardhi hichi, nataka kukinunua mimi au waislamu watakinunua ajenge msikiti. Faqalu, wakasema banu an-najjar, wallahi la natlubu thamanahu illa ila Allah ta'ala, hatutaki thamani ya chochote, hatuna thamani ya kukupa wewe sisi, hatutaki thamani yoyote hapa isipokuwa tutataka nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatoa ardhi hii na tutatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutataki thamani, sisi tunkitoa kwa ajili ya nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ni wakfu. Ukishasema hichi kitu na kitoa, kitumike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni wakfu ambao lafdhi iliyotoka hapa si lafdhi ya sarih, ni lafdhi ya kinaya. Jamani, hili gari ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuanzia leo. Bas, si langu, nalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nyumba hii ninaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Itumike msikiti, itumike madrasa, kwa yote. Tayari wewe ikiwa nia yako ilikuwa ushakusudia kwa mani wakfu, wakfu ushaingia. Itakuwa si lazima mpaka utamke tamko la wakfu. Hii ndio maana yake mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni hadithi عليك يا بخاري ننجيناه أن عن عثمان رضي الله عنه أنبك يا سيدنا عثمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حفر بئر روما فله الجنة. عثمان أسيما متومي ومن يعزم قال السيما يويت أتكاي تشيمبا كسيمة روما يعني فله الجنة أتبت بيبو. قال عثمان أسمى فحفرتها نكا كتمبا ميمي أو كتكاريوان ينجيني كيلي كسيمة كيلي كمانك أو إلي تمتمي مانزو إلي كواني تمتمي إلي كواني بانا موجة بانا موجة يا كتكا كبيلة لبني غفار ألي كوا أكيت وروما ألي كوا أكيوزا ماجي بالي كوا ثماني أمباو ننزيتو متومي أكمانبيا تبيعها بعين في الجنة. Uko tayari kuuza chemchemi yako hii kwa chemchemi ya pepo? Ukatoa hii wewe ukapata chemchemi ya pepo kule peponi? Faqad, yule bwana akamwambia ya Rasulullah, laisa li wala iyali ghairaha, mimi sina wala familia yangu tumo la kutegemea isipokuwa hii. Fabalagha dhalika Uthman, khabari kamfikia Uthman,
فاشتراها أكننوا إلى تمتيمي بخمسة وثلاثين ألف درهم ودرهم ألف ثلاثين تانو. ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم كيش أكدن باكم تومي فقال أكمن بيا أتجعل لي ما جعلت له جي أتني جعليا نكوني فني ميمي كما أولوان فني يولي yule ulimwambia kwamba utauza chemchemi hii kwa chemchemi ya pepo ya peponi je na mimi pia utanipa ofa kama hii mtume akamwambia naam nitakupa ofa kama hii qal akasema saidna uthman qad ja'altuha lilmuslimin allahu akbar qad ja'altuha lilmuslimin mimi naifanya hii sasa kwa waislamu uthman ataka nini ataka ende akapata khair na chemchemi katika dini katika pepo pesa tatumia sitakwisha lakini jaribu kujitoa jaribu mtu ana tabia kutoa kufanya jambo ya khairi lolote wewe uone mahali pana khairi na mimi nitafanya hapa na nitaeka khairi yangu hapa itumike na nitarajia kwamba hii itakuwa ni wakfu natoa hii mpaka kesho akhera watu wakati kama mambo ya nini ya khairi na utakuta kwamba kuna watu wengine khairi anazo hatoi yeye bwana mpaka afe tena mpaka watoto wake waambiwe bwana basi baba yenu amfanyie khairi ngoja tuta discuss bas ukaona watu vipi shekhe watu bado wale mashauri vipi shekhe watu wa mashauri nyao zimekuwa ngumu sana in fact imekuwa ni kitu kigumu na hasa kwamba leo mtu akiangalia shilingi akitungulia kila shetani amwambia beba takutoa si afadhali bwana kufanya jambo kadhaa si afadhali ufanye jambo kadhaa nyumbani hebu angalia hii freezer bwana si kwako si afadhali tumanake nunua freezer nyumbani kwako itafaa ishakuwa kuku afadhali fanya jambo kadhaa shaitani bwana katika jambo la khairi bwana akaona jambo kidogo akasema wajua kidogo kama mimi bwana siku hizi bwana yani kwamba naona mambo yangu si mazuri bwana akata khairi jambo la khairi mtu amuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba ampe thabati katika jambo kama lile akilianza awe Mwenyezi Mungu atampa uwezo kumaliza lakini leo imekuwa manake hatuna kabisa haya matatu ilmu hatukusoma tukaieneza watu wakaongoka ya kwamba waladun salih hatuna kwa sababu yule waladun salih wewe mtarajie na kumtarajia waladun salih mfundishe dini kana umpe nasiha umwambie umfundishe mimi naombea wazee wangu Mungu na wewe pia ombea wazee wako Mwenyezi Mungu utakapopata auladun salih ni bora kabisa kuliko kukimbilia kupata watoto ambao watakuangalia wewe kifinancial untulia bwana na huku wapita alhamdulillah siku hizi niko bwana sifanyi kazi bwana watoto niangalia umwapa dunia wa kuangalia lakini akhera wewe unitegemea jambo gani tumfikiria jamaa naam ni jambo ambalo nataka tulifikirie ni jamaa hadithi ya nne ni hadithi alipokea al-Imam Abu Daud na An-Nasa'i wa an Sa'd ibn Ubada annahu qala imepokewa kutoka kwa Sa'd ibn Ubada asema yar annahu qala alisema kumwambia mtume ya Rasulullah ewe mtume wa Mwenyezi Mungu inna umma Saad matat inna umma Saad mama ke Saad amekufa fa ayu sadaqa afdal sadaqa gani ni bora kumfanyia mamangu qal akamwambia alma sadaqa bora ni maji fa hafara bi'ran Saad bin Ubad akachimba kisima wa qal akasema hadhihi li ummi Saad هذه لام سعد صدقه هي ناني يا ام سعد وسيبيتو مكونا مبلي حق سيسي تكونا مبلي حق نتنبكونا مبلي حق كوله كنا منجي معيشة برزخ اما ني مزوري او ني مبايا اما كوا كتك راحة اما كوا lakini kitu kitakachomfanya kitakachomfaa mzazi wako khairi kubwa utakayofanya siku za mtoto ukamta jina ya babako nampenda babangu ninazaa mwana ninamta babangu na mama haitoshi hii la kama muombe dua wewe mfanyie khairi na wallahi khairi hii haitupi madam utakusimama umombe dua msasi wako
alikwenda mbele za haki kisawasawa, umfanye sadaka na uiombe dhuria yako, Mungu akupe dhuria tayyiba, manake kizazi chako akiongoze, akitengeneze, akifanya kizazi chema. Hutotoka katika ulimwengu huu wewe bila ya kupata mtu ambaye katika kizazi chako, ikiwa si wanani wajukuu, atakayenua mkono akuombea dua akupelekea sadaka tunjaria. Na hivi ndivyo ilivyo, insha Allah palipobakia tutaendelea napo insha Allah darasa kesho, tukidani tukiangalia nukta nyingine mbili tatu ya kwamba mfano wa masahaba kuweka nini wakfu.